Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Sayari ya Soka. Leo tunakuletea kipindi chetu cha michezo. Tutazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo, tutazungumzia matokeo ya mechi mbalimbali za soka zilizopigwa katika weekend iliyopita. Tutakuletea mechi za Afrika, mechi za Tanzania, lakini pia mechi zilizopigwa katika bara Ulaya. Lakini pia tutakuletea uchambuzi kwa kifupi na utaenjoy. Hii ni Freedom Studio na mtangazaji wako ni Samuel Kakila. Usiache kucomment, kushare, kusubscribe na kulike. Kaa mpaka dakika ya mwisho ili upate mambo moto moto hapa. Tutaanza na mchezo wa kombe la shirikisho katika bara la Afrika, mchezo uliochezwa katika weekend iliyopita tarehe 17. Berkane wakikaribisha Simba Sports Club, Berkane ya Morocco wakikaribisha Simba ya Tanzania. Na mpira huo ulichezwa Morocco pale katika uwanja wa Manispaa ya Berkane, na matokeo Berkane aliweza kufunga goli 2-0 dhidi ya Simba Sports Club. Na tutauangalia mchezo huu kwa kifupi. Ni fainali ya kwanza. Fainali ya pili itapigwa katika ardhi ya Tanzania tarehe 25, na maandalizi sasa yanaendelea kwa timu zote mbili ili kuweza kurudia. Nafikiri kuna uchambuzi mwingine tutakuletea baada ya mechi ya pili, kuangalia kama Simba atakuwa ameweza kufanya sawa sawa na malengo alionayo ya kuichukua kombe, au RS Berkane atakuwa amelichukua kombe. Tutakuletea uchambuzi wa kina kukwambia nini kimetokea, nani kashinda kwa sababu gani. Lakini leo tutakuangazia kwa kifupi, tutakuletea uchambuzi kwa kifupi kwamba nini kilitokea katika uwanja wa Manispaa pale katika viunga vya jiji la Berkane, na wakaweza Berkane kutoka na ushindi wa bao 2. Kwa kifupi sana, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mchezo ulikuwa na intensity kubwa sana, na timu zote mbili walitoa kila walichoweza kutoa ili kuweza kufanya vizuri. Berkane kwa upande wao wakifahamu Simba kama timu tishio katika michuano ya kimataifa kutoka Tanzania, walijitahidi sana kuibana na kuhakikisha ya kwamba angalau wanatoka na ushindi mzuri. Japo pia na wao ushindi huu hawakuridhika nao, na nafikiri hayakuwa malengo yao kwamba wafunge goli 2. Wanaziona ni chache, walitamani wafunge goli zaidi. Lakini ni kutokana pia na mbinu za Fadlu, mwalimu wa Simba alipoingia uwanjani. Ameingia na mbinu za kuhakikisha na yeye anapunguza kadri inavyowezekana idadi ya magoli na kujiweka katika nafasi nzuri katika mchezo nao pigwa tarehe 25 kama fainali ya kumalizia pale pale katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa mzuri, na Berkane waliweza kupata goli la kwanza ndani ya dakika 8 za kipindi cha kwanza, na Berkane waliingia na tabia yao ile ile ya pressure kubwa na kasi kubwa na kulazimisha magoli ya mapema, na lengo likiwa kwamba wafunge goli nyingi zaidi kujihakikishia ushindi ili waweze kuchukua kombe, kwa sababu wanafahamu Simba ni timu sumbufu. Kwa hiyo walitaka kuhakikisha kwamba angalau wanafanya wanatengeneza nafasi nyingi na wanafunga magoli mengi sana. Walifanikiwa kufunga dakika ya 8 goli la kwanza likifungwa na Kamara kutokana na mpira wa kona uliopigwa na yeye akaunganisha kwa kichwa, na goli la pili walifunga katika dakika ya 14 likitokana na makosa ya safu ya ulinzi. Golikipa aliupiga mpira kwa beki wake
nadhani alikuwa ni Shamu, ukampalia mpira. Ulipompalia, mchezaji wa Morocco akauchukua na wakatengeneza nafasi na goli likafungwa, goli la pili katika dakika ya 14. Wakawa wamepata magoli mawili. Walijaribu kutengeneza nafasi zingine ili waweze kufunga wapate goli nyingi, lakini Simba walikuwa imara na walizuia, ingawa pia walipata nafikiri katika kipindi cha pili goli moja ambalo lilikuwa ni offside, na VAR ilimsaidia referee kuliona kwamba si goli halali. Kwa hiyo goli lile lilifutwa na matokeo yakabaki 2-2. Mchezo huu ulikuwa ni mchezo ambao ni wa kasi sana, kwa sababu kimsingi Berkane wanacheza pure modern football. Pure modern football. Nitakupa sifa za pure modern football. Sifa za pure modern football: kwanza ni speed, pili ni nguvu, tatu mchezo wa mpira unachezwa kwenye nafasi, 4 muda. Mchezo huu unatumia muda ndani ya muda mfupi kuwe kuna matukio kadhaa muhimu yametokea. Ndicho wanachofanya Berkane. Na kwa Simba ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu kiukweli walikuwa wanakutana na timu ambayo wametoka kuchukua ubingwa juzi katika ligi yao ya Morocco kabla hata hawajamaliza mechi. Kwa hiyo walikuwa na wamechukua ubingwa kwa kabla ya kumaliza mechi zao, na ni timu ambayo imekuwa na kipindi kizuri katika msimu mzima huu. Wamekuwa na msimu mzuri, wanafanya vizuri kwenye mashindano ya ndani, wanafanya vizuri kwenye mashindano ya nje. Msimu ujao Berkane watakuwa wanacheza klabu bingwa na sio kombe la shirikisho tena, kwa sababu tayari ni mabingwa wa nchi ya Morocco. Na ni timu moja ambayo, nikupe siri moja, Simba alikuwa hajakutana na timu yenye sifa hiyo ambayo walikutana nayo juzi. Kwa hiyo kimekuwa ni kipimo kizuri sahihi kwa timu ya Simba. Wamekutana na bingwa kwa mara ya kwanza, na hicho ni kipimo sahihi sana kwa klabu ya Simba. Hawakutoka kinyonge na hawakuwa wanyonge, na wao walipambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo huo hawatoki kinyonge. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote, kwa sababu wakati huo Simba na wao wanajitahidi kuhakikisha kwamba hawatoki kinyonge, lakini Berkane nao walikuwa wanataka kuhakikisha force Simba waweze kupata matokeo mazuri zaidi ya hayo ambayo wao wameyapata. Changamoto iko kwa Simba, wanatakiwa wajaribu kuadapt na spidi ya Berkane, kwa sababu wanacheza mpira wa spidi na mpira wa nguvu na mpira wa kufanya timu pinzani wafanye makosa mengi zaidi katika eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo Simba katika hili wanatakiwa kuwa makini zaidi. Kwenye mechi hiyo Simba hawakuweza kutengeneza nafasi, wanatakiwa wakalifanyie kazi hili ili kwamba waweze kutengeneza nafasi na waweze kupata angalau namna ya kufunga magoli. Kwenye statistics Simba hawakuwa na on target hata moja. Kwa hiyo wanatakiwa wakakae chini na mwalimu na kuona namna gani wanaweza wakaipindua hiyo hali na kuhakikisha wanatengeneza nafasi na kuweza kupata magoli katika mechi inayofuata. Berkane ni wasumbufu kwenye dakika za mwanzo na wana beki ngumu kidogo. Beki yao ni ngumu, wana kiungo Kamara Mamadou, anavaa jezi namba 6, ni mrefu, anakuepo kwenye kila tukio katikati ya uwanja pale na anailinda vizuri back 4 yake. Simba wanatakiwa wakapambane na hilo na kuweza kucheza vizuri. Wana backline nzuri, wana kipa mzuri, wana sifa nzuri nyingi, lakini na wao wanafikiri wanahitaji kuimarisha kidogo eneo la ushambuliaji ili kwamba waweze kuwa wazuri zaidi kwenye finishing. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa wakasi sana na matokeo yakawa
ni goli 2 kwa Berkane, na Simba wakawa na goli hawakuweza kupata goli lolote. Na kwenye kipindi kinachokuja tutakuletea uchambuzi wa ndani zaidi wa mechi ya kwanza na mechi ya pili, takwimu kwa kina pamoja na uchambuzi wa kina, na tutakuwa tunajua nani amekuwa bingwa. Sasa nitaangazia masuala machache kwenye mechi inayofuata ambayo inachezwa katika ardhi ya Tanzania. Inaweza kuwa Zanzibar au inaweza kuwa Dar es Salaam, lakini tunachojua mechi inakwenda kuchezwa tarehe 25 na wababe hao wawili wataingia kucheza fainali yao, na kila mmoja ameshacheza mechi ya kwanza, anaangalia na kufanya tathmini yake. Lakini sasa tutaiangazia kidogo kwamba Simba wanapaswa wafanye nini katika mechi inayofuata. Jambo la kwanza, Simba wanatakiwa wahakikishe wanamiliki mpira wao. Jambo la kwanza, Simba wanatakiwa wahakikishe wao wanamiliki mpira, wasiwaachie Berkane kumiliki mpira, na hilo linawezekana kabisa kwa sababu Simba wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuchezea mpira, na Simba wenyewe wana tabia pia ya kuweza kumiliki mpira. Sasa wajitahidi katika mechi wamiliki wao mpira, wasiwaachie Berkane kumiliki mpira, ili waweze pia kutengeneza nafasi nyingi kadri inavyowezekana za kuweza kubadilisha na kupindua matokeo. Waweze kusawazisha goli 2 ambazo Berkane walifunga, lakini waweze kufunga goli zingine za ziada ili kujihakikishia kuwa kombe linabaki katika ardhi ya Tanzania. Jambo hilo ni la kwanza. La pili, wanatakiwa waongeze commitment zaidi kufikia 100%, ikiwezekana hata zaidi. Wajitume uwanjani kwa 100%, ikiwezekana hata zaidi. Wakimbie sana. Yani, to be honest, quality ya Berkane iko juu kuliko quality ya Simba. Na hivi vitu lazima wachambuzi tuviongee kwa umakini na tuviongee katika uhalisia. Na ili tuweze kuona uhalisia, haimaanishi kwamba ukizungumza uongo itasaidia. Hapana, ni vizuri kuzungumza ukweli ili kwamba anayekusikiliza, anayeweza kuelewa, aelewe vizuri. Quality ya Berkane na quality ya Simba ni quality mbili tofauti. Kwanza kwenye ligi yenyewe, Morocco wana vipaji, Morocco wana ligi bora zaidi kuliko Tanzania. Morocco wana timu ngumu zaidi kuliko Tanzania. Kuna Raja, kuna FAR Rabat, kuna Wydad, zote ni timu ngumu, na wao wameendelea kwa sababu wana programs nzuri kidogo kwenye mipango yao ya kimichezo, na programs nzuri zaidi za kuzalisha vipaji. Kwa hiyo wako juu kimsingi ukilinganisha na Tanzania, lakini pia Berkane kama club iko juu zaidi. Na msimu huu ina msimu mzuri kama nilivyokwisha kukwambia ya kwamba wamechukua kombe la ligi yao, ligi kuu ya Morocco inayoitwa Botola. Na Simba kama Simba, quality yake ukilinganisha na RS Berkane iko chini kidogo. Na quality ya team, lakini quality ya wachezaji, mchezaji mmoja na mwingine wamepishana sana quality. Na investment ambazo zinafanyika kwa klabu hizi mbili zinatofautiana pia. Kwa hiyo quality Berkane wako juu kidogo. Kwa hiyo ukiwa unacheza na timu ambayo imekuzidi kidogo quality, wewe jitume zaidi kuliko wao ili uweze kuwakamata. Jitume zaidi. Ukijituma zaidi unaweza kufanya vizuri na unaweza kuwashinda vile vile, kwa sababu na wao wako 11 kama nyinyi mlivyo 11, lakini na wao ni binadamu ambao wanaweza kuchoka vile vile. Kwa hiyo kuna namna ukijituma unaweza kuwabana na ukafanikiwa kufikia malengo. Kwa hiyo mimi ninashauri Simba wajitume. Lakini jambo jingine la tatu ni usahihi wa matendo. Usahihi wa matendo. Wahakikishe wanacheza, ni timu ambayo unatakiwa kuwa makini sana unapocheza nayo. Wao wanakwenda haraka haraka, wanapiga pasi zao haraka haraka, lakini pia nadhani wanafanya jambo hili tangu kwenye mazoezi. Kwa hiyo
cheza pasi chache, lakini tayari wanakuwa wameshafika golini kwako, lakini wana usahihi wao wa matendo, usahihi kuanzia golini. Wakicheza zile pasi zao wana usahihi. Kwa hiyo timu ambayo wewe unacheza nao lazima na wewe uhakikishe una usahihi wa matendo. Simba tunawashauri waweze kuwa na usahihi wa matendo ili waweze kufanya vizuri zaidi katika mechi inayofuata. Usahihi wa matendo pia unatakiwa kuonekana kwenye eneo la ulinzi, eneo la katikati ambapo Ngoma pamoja na Kagoma wanacheza, lakini pia Ahua anacheza kwenye eneo hilo, japo Ahua mara nyingi anaenda kusaidia mashambulizi. Wanatakiwa kuwa na usahihi wa matendo sana. Lakini pia nafikiri Kibu atakuwa katika hali nzuri pamoja na Elim Panzu wa kusaidia eneo la ushambuliaji, na katika umaliziaji wanatakiwa kuwa na usahihi wa matendo. Haya ni mambo ambayo ninashauri Simba wakayafanyie kazi na kuweza kupindua matokeo na kubakiza kombe katika ardhi ya Tanzania. Hii ilikuwa ni mechi ya RS Berkane na Simba Sports Club ya Tanzania, na tunasubiri kipute namba 2 pale katika ardhi ya Tanzania. Mchezo ambao ulichezwa mwingine tarehe 18 Jumapili ni kati ya Yanga na JKT Tanzania. Hili ni kombe la FA. Mchezo ulichezwa uwanja wa Mkokwani Tanga, na matokeo JKT hakuweza kupata goli, lakini Yanga aliweza kufunga magoli mawili. Mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili. JKT walicheza vizuri sana, kidogo wa outshine Yanga. Yanga ilipata magoli mawili lakini kwa tabu sana, na wao walikosa magoli mengi sana. Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa mgumu. Goli la kwanza la Yanga Dube, goli la pili ifungwa na Dathiri, na nusura Yanga wajipatie goli la 3, lakini goli hilo la 3 lilikuwa ni offside, Mudathiri akirudia kuweka mpira kambani. Kimsingi mpira ulikuwa mgumu, lakini ninamsifu kocha wa JKT, maana kocha wa JKT ameweza kukisuka kikosi chake kwa namna ambayo timu inacheza vizuri sana, na imekuwa ikizipa timu kubwa za Tanzania kazi kubwa sana ya kufanya zinapokutana. Lakini pia pongezi zimuendee golikipa Jacob Yakub wa JKT, ambaye alifanya kazi kubwa sana katika mchezo na alizuia magoli mengi sana ambayo Yanga wangeweza kushinda, na aliweza kuingilia move nyingi sana ambazo Yanga wangeweza kufanya vizuri au kuweza kupata magoli. Yeye aliingilia kati, alijituma, alifanya kazi yake kwa maarifa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo sifa zimuendee na pongezi zimuendee goalkeeper wa JKT, lakini pia timu nzima ya JKT ilicheza vizuri kitimu, na unajua JKT na kikosi kizuri, wako wachezaji akina Saidi Ndemla ambao wamewahi kupita. Saidi Ndemla amewahi kuchezea Simba Sports Club, yuko Hassan Dilunga ambaye amewahi kuchezea Young Africans, lakini pia amewahi kucheza Simba Sports Club. Yuko Ramadhan Shiza Kichuya ambaye amewahi kuchezea Simba. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri sana ambao wana uzoefu mzuri sana, na msimu huu wametoa upinzani mzuri sana, na Yanga jana walikipata cha mtema kuni, nadhani walilala na viatu. Na walipata magoli, lakini pia walikuwa na makosa mengi sana kwenye eneo la finishing, na nafikiri hili ndilo jambo ambalo pia kama wawakilishi wa nchi, kwa sababu kwa vyovyote vile kama wanakwenda kuchukua kombe la FA au kama watakuwa mabingwa katika ligi kuu, wanahitaji kufanya marekebisho makubwa sana, kwa sababu unatengeneza nafasi 15 alafu unaishia kufunga goli moja au mawili. Wao unahitaji kufanya marekebisho makubwa sana, kwa sababu vyovyote iwavyo, ukiwa unacheza na timu kubwa kama Simba ambavyo amekutana na RS Berkane, au unacheza na Pyramid ya Misri au Ahali au FAR Rabat, au unacheza na Mamelodi, huwezi kutengeneza nafasi 15 zote.
unatakiwa kuwa makini sana kwenye nafasi moja unayoipata, kwa sababu inawezekana nafasi hiyo hiyo ndio itakupa ushindi. Kama unashindwa kufunga kwenye nafasi 1, 2, 3, basi huwezi kutoboa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga wajiulize na wakae chini na wafanye marekebisho hayo. Tunaona mara nyingi wanacheza na hizi timu katika ardhi ya Tanzania za ligi kuu ya Tanzania pamoja na zingine katika michuano kama hili kombe la FA, lakini wanatengeneza nafasi nyingi na wamekuwa wanazipoteza nafasi nyingi sana. Kwa ushindi wakati mwingine unakuwa hata kama wanafunga magoli mengi, lakini nafasi walizotengeneza ni nyingi sana na nafasi walizozipoteza pia ni nyingi sana. Kwa hiyo wanahitaji kufanya marekebisho. Shida ni kwamba ukishasema namna hii, shabiki wa Yanga ambaye anaipenda Yanga yake kindakindaki anachukia, anajisikia vibaya. Ukweli lazima usemwe. Na if you want to grow, you have to accept challenges. Yanga ina tatizo pale na inatakiwa kulirekebisha. Wapenzi wa Yanga, msinichukie, naendelea kuwakaribisha, tuendelee kuwa pamoja. Kuna changamoto kidogo kwenye swala la venue, kwa maana ya uwanja. Kuna watu wanajaribu kushauri kwamba uwanja sasa wa Mkwakwani umetumika sana kwenye michuano hasa ya FA, na kuna wakati kulikuwa kuna mkakati wa kupeleka mechi hizi za nusu finali ya kombe la FA na michuano mingine ile ambayo inahusisha timu hizi kugombania makombe katika michuano hii ya Tanzania kwenye maeneo ambayo hakuna ligi kuu. Na ule mpango ulikuwa ni mzuri sana kupeleka mechi katika maeneo hayo ili kwamba mechi hizi ziende zikahamasishe katika mikoa ambayo haina timu za au ligi kuu au championship, na kwa hiyo pengine timu hata kubwa kama Yanga na Simba hazifiki. Mimi nafikiri ule ulikuwa ni mkakati mzuri ambao mamlaka za soka, TFF pamoja na bodi ya ligi wanatakiwa kuendeleza na kujaribu kuhakikisha kwamba wana stick nao. Juzi mchezo umechezwa uwanja wa Mkwakwani na watu wametoa maoni mengi sana mitandaoni, lakini pia naona wachambuzi wengi wa mpira wa Tanzania wanalizungumzia hilo swala kwamba ni vizuri sasa hilo likatazamwa kwa namna nzuri zaidi ya kurekebisha, kwa sababu sasa karibu mara 4 sasa katika miaka ya karibuni kumechezwa michuano ya FA katika ngazi hii ya nusu na fainali, na hata ngao ya jamii imekuwa ikienda mara nyingi kule. Sasa wanashauri na vizuri, nafikiri viwanja vingine vikatumika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia kwa ushauri wangu mimi nadhani hadhi ya nusu finali ni hadhi kubwa sana. Kucheza nusu finali kwenye uwanja ambao una tatizo kama ule wa juzi wa Mkwakwani, sawa, inasemekana kuna marekebisho yalifanyika na mimi nakubaliana na marekebisho yaliyofanyika, lakini unarekebisha nini kama pitch ya kuchezea ambapo ndipo mpira wenyewe unachezwa? Pitch ilikuwa katika hali ambayo hairidhishi kusema kweli, na nafikiri mvua pia ilinyesha, kwa hiyo ilichagiza ile hali ya mpira kushindwa kuchezeka vizuri katika kiwango kile ambacho watu wanakitarajia. Hadhi ya nusu finali ya kombe la CRDB la FA, mchezo wa nusu finali una hadhi kubwa sana. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba mamlaka za soka zingatie hasa michezo ya robo, nusu finali, hata finali ya kombe hili, wajaribu kuzipa hadhi, wajaribu kusifanya hizi mechi ziwe na hadhi kubwa zaidi, nusu finali na finali na hata robo, kupeleka katika viwanja ambavyo vinaweza kuchezeka, mpira unaweza kuchezwa vizuri kwa kiwango kizuri, watu wakaenjoy mpira. Watu wakaenjoy mpira na Watanzania wakazifurahia timu zao. Timu yoyote inapokuwa inacheza katika uwanja mzuri inaweza kuwa katika nafasi nzuri pia ya kupata matokeo, sio timu
kubwa tu za Yanga na Simba, lakini hata timu zingine zinaweza kuonyesha mpira mzuri sana na tukashangaa tukaona vipaji na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mamlaka za soka nafikiri zinahitaji kulifanyia kazi jambo hili. Kwingineko duniani mpira mechi mbalimbali ziliendelea kupigwa na nitakuletea matokeo kwa haraka. Kule Italia Inter Milan walitoka sare ya 2-2 na Lazio, na utakumbuka Inter Milan ni wanafainali wa kombe la UEFA Champions. Watakwenda kucheza fainali ya UEFA Champions mwishoni mwa mwezi huu wa 4. Watakwenda kucheza na PSG ya Ufaransa. Walitoka sare katika ligi kuu na Lazio. Barca au Barcelona walifungwa goli 2-3 dhidi ya Villarreal ambayo imeingia kwa mara ya kwanza katika michuano ya UEFA Champions League. Na wiki ijayo hapa Freedom Studio nitakuletea listi nzima kutoka katika ligi 5 bora za Ulaya, timu ambazo zimeingia katika michuano ya UEFA Champions League au klabu bingwa ya Ulaya, michuano ya kombe la klabu bingwa ya Ulaya, lakini pia wale walioingia katika michuano ya Europa League na wale walioingia katika michuano watakaocheza katika michuano ya Conference UEFA Conference League. Nitakuletea listi nzima katika kipindi kijacho. Kwa hiyo usikae mbali na kipindi hiki, nitakuletea hiyo listi wiki ijayo, wakati mwishoni mwa wiki hii ligi zote 5 zitakuwa zimemaliza michuano yake, na kwa hiyo tutakuwa tunajua nani kashuka daraja, nani ameingia kwenye ligi kuu, nani amechukua kombe, nani ameingia kwenye michuano ya UEFA Champions, nani ameenda Europa League, nani atacheza Conference League katika michuano ya Ulaya. Kwa hiyo naendelea kukuletea hapa kwa kumalizia matokeo ya michuano mechi zilizochezwa katika weekend iliyopita. Sevilla alicheza na Real Madrid na kuchezea kichapo cha goli 2-0 dhidi ya Real Madrid. Atletico Madrid iliburuza timu ya Betis, timu ngumu kabisa ya Hispania, goli 4-1. Arsenal alifunga goli 1 na kupata ushindi dhidi ya Newcastle ambao ni timu ngumu pia katika Premier League Uingereza. PSG alishinda magoli 3-1 dhidi ya Auxerre. Na ukumbuke PSG atacheza na Inter Milan kwenye ile fainali ya UEFA Champions League kama nilivyotangulia kusema awali. Crystal Palace alicheza na Manchester City kwenye fainali ya kombe la FA la Uingereza na alichukua kombe akimpiga Manchester City goli 1-0 la mapema kabisa. Hawana hamu Manchester City. Hoffenheim alicheza na Bayern Munich na alichezea kichapu cha goli 4-0. Dortmund alishinda Holstein goli 3-0. Mainz alitoka sare na Leverkusen Bayer goli 2-2. Kumbuka Leverkusen alikuwa bingwa wa Ujerumani katika msimu uliopita na msimu huu ameshindwa kutamba. Ninaishia hapa, ninakukaribisha katika kipindi kijacho. Usiache kucomment, kushare, kulike na kusubscribe. Hii ni Freedom Studio. Mtangazaji wako Samuel Kakila. Karibu sana.